الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم نعم الحمد لله شكرا لكم ونبارك فيه ونرسم صوره شو شوني الحمد لله نعم اسكالي شوني ngasomao yenamna ya kuanzia isharabu au kawa na wenjeba una difficulty za kuanzia isharabu donc henamna ya kuanzia isharabu ngejiunao jalikuzinji haukanga mhurufu kayao ikahuyanzia ila kuyanzia homandoni ila vimu kibana henamna wanzaida ila denamna wala vimu yanzie kange jiunao buhari hau ngejiunao homisoni Uska leo sikusudi haonesu watoto mpeni namna ya kuanzia isharabu haina hurufu itoka uyonzi iliyo hama ya Qur'an. Donc, ya Qur'an ikati hajani kwa hena naenu za hurufu Qur'an ukayao nga zijundao haruma kumsahafu hau ya kurasa haina mna ukao ndwea kuyanzia sortum ndwa katika yao risumao hau ndwa katika yao ranzo ranzie zahamba ni fundi ena mna ranzo ranzie. Ama hindi, gasina zi izole. Izole, de namna ukao, nchoku wa umsoha, ekurasa rano sarahani, nchoku wa ekurasa duanga ia za silabuzino, inu ndi ambao izole, yani alifu isepareha na be na te hata hundra ye. Donc, sasa kwa napenda, izole. Aya, gasina ye debu. Ye debu, hama de namna ukao, nurabuwa umsafu, ye namna inu, ngarona wakana haruma ye ye inu ilungio debu. Eye inu hena mnaigo debu, enge joka sawa wakati ukao idoka ujiunda buhari, haunge joka sawa wakati ukao idoka ujiunda homisoni. Donc, hiyo kaina ujokiri ike sawa. Donc, ikawa chibu, oka nisoliso watoto hena mna ikao, ndo ya uhanziha, ya heneluha ya kiarabu, hoze hurufu za kiarabu. Naam, banda, ngasina izole, ngasina alifu, ya debu, yani alifu ya hadani au nambe milieu ya alifu ya hujunda ya milieu ile namna kaya au ya ndishi hao hao nambe ile hurufu final yani ile hurufu ya kuisizana yote namna